ni anasema kitu ambacho kina contradict au kina haribu heshima aliyonayo huyo mtu. Hallelujah. So mtu akiongea against the respect, the honor you have, huyo mtu anachafua jina lako, anaharibu jina lako. Ama mfano, kuna mtu jina kujengwa, mtu akikujengea jina ama akitengeneza jina, haina maana aliandika taratibu. Ndio kama pale nje God's Glory Cleavers Community Church, unajua imeandikwa vizuri, ile inaonekana. So hiyo sio kutengeneza. Mtu akisikia ametengenezewa jina ama jina yake imekuwa sawa, ametengeneza jina, ina maana ameandika vizuri. Ni CV, achievements, conduct ambayo naye basi hapo huyo ametengeneza CV. Kama ni kitu anataka, kama ndio saizi hapa tukianza kuselect mtu asitumie mahali fulani, tuta kuna vile ambavyo wewe umejenga jina, umetengeneza jina hapo. Kutengeneza jina yako kama ni kitu ambacho kinahitaji kuenda. Mfano, tunataka kupeana, kuna kazi imetokea. Na hiyo kazi unafaa uamke saa 9, saa 10 uko kazini. Hatuwezi kukuita kama unaamka saa 3. Maana uliharibu jina lako. Hapo si kiaribu. So, when we speak about the name, it is not the letters. Hallelujah. It is the accomplishment. It is the work done by Jesus. And that's why, when you believe in that, you will be saved. Hallelujah. So, and this is now the commandment we have, to believe in His name. And the moment that you will believe in His name, eh, you love God. You have His commandment. And that is what we are saying for today. So, the moment that you believe in His name, even though you have His commandments, now if you have His commandments, you have His what? His love. Or you love Him. Therefore, all the believers have His commandments and they love God on His own terms. Hallelujah. So if that few remarks or many remarks with children, I know. I don't get as yet. Unajua, how the boss is zipu. Nizipi. Unajua, namna ya kumpenda Mungu in His own terms. Wapo nifikie pale. Sema kwamba Kristo amekubariki sana ajili ya muda wako. Naweza kurudia sino zako. Mimi naweza leta tu kwa session moja tu pekee nimalize. Sitaenda sana. Maana hii kitu ambacho I'm trying to repeat. Kwa siku nilitaja nikaona ni kama ingeingia kwa hapo. So, nitaonelea kama nitaenda kwa part nyingine ama niachi hapo. But so sasa ngo nitaanza kujua. So karibisha leo baada ya kuchukua mahali pale. Kwa ajili ya muda na